ya Rawer na Kingwarer ilikwama sababu ya ufisadi. Nataka tuulize Raila Odinga, you are in government today, you are the chief advisor to President Uhuru Kenyatta, who have you arrested and charged over Itaredam, over Soin Koru, over Kibwarer and Aror? Kama unajua wezi, si ungekuwa umewashika upeleke kotini. Number two, what stops you today from implementing all those dams? Wewe ulikuja kushauri Uhuru Kenyatta atiaumize raia wakose maji ili uzuie Ruto awe rais. But I want to tell you, Mr. Kitendawili, the people you ought to stop from being president, who William Ruto, kwa majaliwa Mwenyezi Mungu, this is the fifth president of the Republic of Kenya. Na wale raia mumeumiza kwa kusimamisha project zao, wale raia mumeumiza on the basis of their names, sababu Kenya hii tunajua watu wamefutwa kazi. Hii miaka tano ya hatamu ya pili ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, on the basis of their names. Ukiwa na jina Arab hapo katikati unafukuzwa. Kweli si kweli? But we want to tell you, you have hurt so many Kenyans. You have hurt our economy in pursuit of your shallow and selfish political interests. Na nataka nikuambie kitendawili, ikulu ya Nairobi, wacha ya Nairobi, hata state lodge ya Kisumu utakuwa unaionea view sasa. Wewe William Ruto ndiye atakuwa hapo. Muko tayari Kericho? Mutalinda huyu jamaa? Mutamlinda? Mutashikilia yeye? Mimi ni waashuhuda huko kwetu Mlima Kenya, tuko tayari. Nyinyi mushike kichwa, sisi tutavumilia mateke.